Sweet Media, your favorite. Yo, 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 Mambo BP, welcome to Sweet Media. If it's your first time to be here, make sure that you subscribe na ubonyeze hiyo kengele ili usiwe unapitwa na any news. Where about now, Alicia Keys pamoja na Diamond Platnumz wamefanya nyimbo. Alicia Keys tracklist ya album ya nyimbo zake ishatoka already. Iko out na nyimbo hiyo inatoka hapo kesho, album inatoka hapo kesho. Kwa hivyo wimbo yake na Diamond Platnumz huenda pia itatoka siku ya kesho. Nilipokuwa nimekuambia nitakwambia jina la wimbo yake ya Diamond Platnumz pamoja na Alicia Keys ambaye Diamond Platnumz amepata nafasi ya kuwa featured katika ile album ya yake Alicia Keys. So wimbo yake Diamond Platnumz inaitwa pamoja na Alicia Keys inaitwa Wasted Energy. Tracklist hiyo iliweza kuwa posted asubuhi ya leo na mpenzi wake Alicia Keys ambaye ni Swizz Beatz, producer maarufu sana kutoka kule Marekani. Pia Alicia Keys ni msanii ambaye ni msanii mkubwa kule Marekani, kama wengi wenu unajua mnamfahamu. Alikuwa pia ni dada ambaye anafuatilia sana kazi za Wasafi, kwa sababu ukiangalia pia katika wimbo ya Mboso, sio Mboso, Lava Lava, alikuwa akidance nyimbo ya Lava Lava. Na hiyo alafu yule bwanake yule Swizz Beatz alikuwa anasema kwamba anakubali sana mziki wa Tanzania, mziki wa WCB, wanafanya kazi nzuri sana. Sasa hivi ukihesabu top record label za Africa, hawezi ukaikosa Wasafi top 3, kwa sababu always ukiangalia sasa hivi Wasafi huenda ndio nambari moja sasa hivi, alafu inafuatwa na zingine. Diamond Platnumz ni msanii ambaye amekuwa kijituma na huenda basi ndio maana amepata ile nafasi ya kuwa featured katika ile album yake Alicia Keys. Kwa hiyo album inatoka hapo kesho, alafu after hii video nitatoa video nyingine ambayo nitakusomea tracklist ya nyimbo zote. Manake sasa hivi nilikuwa tu nakujuza kwamba wimbo yake na Diamond Platnumz inaitwa, inafahamika kama Wasted Energy, na ambayo album hiyo inatoka siku ya kesho. Sijui umesubiria vipi na unaonaje kutokana na hayo ambayo yako sasa hivi. Hebu niambie kwenye sehemu ya comment section, alafu usisahau kusubscribe hapa Sweet Media kwa habari nyingi zaidi. Mimi naitwa MJK Kenya, the best Afropop musician kutokea nchini Kenya.